at the cries of these mothers. Na familia mbili kutoka kaunti ya Kisumu zinalilia haki baada ya wapendwa wao kufariki kwenye machafuko ya maandamano ya Jumatano wiki iliyopita. Fanuel Okelo pamoja na mwenzake walijipata katikati ya vurugu hizo na kuripotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi na kufa papo hapo. Siku ya Jumanne familia hizo zilikita kambi katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga kwa upasuaji wa maiti ambao ulibaini kwamba wawili hao waliaga dunia kutokana na majeraha ya risasi. Clement Masombo ana taarifa hii. Wiki moja baada ya maandamano kufanyika katika sehemu kadhaa za taifa, familia ya Fanuel Ocheng Okelo wa umri wa miaka 18 inalilia haki baada ya mwanao kufariki katika makabiliano makali baina ya polisi na waandamanaji jijini Kisumu. Fanuel alikumbana na mauti tarehe 12 mwezi Julai alipojipata katikati ya vurugu hizo, japo familia inasema hakuwa mmoja kati ya waandamanaji waliokuwa kikabiliana na maafisa wa polisi. Kulingana na babake Mark Okelo, Fanuel alikuwa amemtembelea shangazi yake anayeishi mtaa wa Manyata na kwamba alikuwa anatoka uwanjani kucheza mpira alipopatana na maafisa wa polisi wanaodaiwa kumpiga risasi na kumuua papo hapo. Kwa natembea hiyo barabara ya kuelekea Broadis ndio nifike kwa nyumba. Sister yangu alinipigia akaniuliza kama nishaonana na kijana yangu. Mimi nikamwambia na nimejaribu kumpigia bibi yangu na apatikani kwa simu. Sasa nikamwambia wacha nifike kwa nyumba ndio ni confirm kama huyu mtoto wangu amefika kwa nyumba. Babake anasema kuwa alipigiwa simu na rafikiye mmoja na kumjulisha kuhusu kifo cha mwanawe. Alikimbia katika hospitali ya Night Angle ambapo mwili wa Fanuel ulikuwa umelazwa baada ya kuletwa na maafisa wa polisi. Baadhi ya familia wanadai kuwa polisi walijaribu kuficha mwili. Douglas akaniambia huyu ndugu yetu amekuwa shot dead ako Night Angle Hospital. Mimi sikuamini, nikamkataza, nikamwambia unasema nini? Akaniambia wacha nikupe msichana ya sister yako akukuambie. We don't know, we are still shocked. Like me, I'm a hunt by the way, but my sister is disturbed, like he has turned mad. Siku ya Jumanne, familia ya Fanuel pamoja na familia nyingine moja walikita kambi katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu kusubiri matokeo ya upasuaji wa miili ya wawili hao. Kwenye upasuaji wa maiti uliofanywa, ilibainika kuwa Fanuel pamoja na mwenzake mmoja walikufa kutokana na majeraha ya risasi. Fanuel alipigwa risasi moja kwenye kifua. Familia sasa inadai haki kwa mwanao. Kuna hii familia ya Eddie Opiata. Huyu kijana ambaye kwa video yake iliweza kuwa kwa mtandao akitandikwa na mapolisi. Jambo la kusikitisha ni kwamba bado alikuwa ameweza kupigwa risasi mkono. Nikakataswa sasa mtoto wangu ni venye aliuliwa ni kesi ya government. Kando na vifo vya wawili hao, watu wengine wengi walibaki na majeraha, akiwemo mwanahabari wa shirika la The Standard Colin Sodur ambaye alifumaniwa na maafisa wa polisi na kumwacha na majeraha mabaya. Kwenye maandamano hayo pia, mali yenye thamani isiyojulikana iliharibiwa na waandamanaji. Wanasiasa wa mrengo upinzani wamesisitiza kuwa watarejelea maandamano hayo siku ya Jumatano. Clement Masombo, KTN News. Na vuguvugu la kina mama wa Mulembe Women kutoka magharibi mwa taifa limesema kwamba kama